kwa maji. Ayo. Hai, yani nakuja sasa niko maji. Sasa unanyeshewa. Na sasa hiyo gari ilikuwa Unanyeshewa shali. unanyeshewa. Kwanza alafu ndio unapatanga mtu anaenda kusimama katika kwa nini kwa lens tu amekaa hapo na hapa. Kapi kamera hapa. Mtu amekaa kichwa yake iko hapa. Sasa uoni gari. Hii mbaya. Sasa hii utapata maji imejaa kwa mikono mpaka zinaoga. Unaona hivi kujibeba kwa maji na Hai. Mara saa hii siwezi panda. Ile leo unatokea hapo. Unatokea leo Twitter. Utakuona. Hadi. Twende. Chunga, usiingie kwa hii inaweza nipeleka hadi Ruai. Wa. Hebu telo hapo mbele. Content creation. Kila mahali. Alafu mtu anipuso. Ona huko. Leo ni unajua hapa kuna na mtaro, unaweza kuchota alafu uje. By the way hapa kuna na mtaro. Hapa kuna